Na wakati tulikuwa tunasukuma hiyo gurudumu, hata vijana wengine kutoka serikali wananipigia simu wanasema, kwa nini mnapatia watu pesa na hawana watu? Mandera haina watu, Moyale haina watu, Masabit hakuna, Wajia hakuna. Kawambia, for me, a problem in my Bungoma is a problem in Moyale and vice versa. Mtoto wa Masabit anahitaji upendo kama mtoto wa Kiambu. Mama wa Wajia akitaka kujifungua ile uchungu anapata haiko tofauti na ule mama wa Nyeri au Kisumu. Na wale watu ambao watu viongozi wenu wanafuata sasa ndio walikuwa wakisema hii pesa ipelekwe kwenye watu, isipeleke kwa misitu. Na mimi nikashangaa sana kwa sababu tulileta ugatuzi kuinua wale walioko chini wafikie wale walioko juu. Na hii ndiye inaitwa affirmative action. Vile mumeamua kutembea na timu hii, na wahakikisha hii game iko sawa. Mimi na Msalia tumekuwa tukitembea katika kikundi cha Oka, One Kenya Alliance. Na tukagundua hii ni mpango tu kutoka kule kutuyumbisha tu. Sunguka, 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 na wengine wanatembea. Tukasema hapana. The interest of our country demands that we have to make personal sacrifices for the interest of our country. Na ndivyo tumekuja pamoja, tunatembea tukijua, sio kujitafutia uongozi au nafasi zetu wenyewe.